kwamba bili ya BBI iko sasa mikononi mwa assembly ya Nyamira, na tumeomba wa kaaji wote wa Nyamira kwamba wajitokeze ile siku tutatangaza, kwa sababu ya kutoa maoni yao, kwa sababu katiba inatuelekeza kwamba kila mtu ajumuishwe kutoa maoni yake katika marekebisho ya katiba. Public participation is constitutional, and we are asking all the members of Nyamira County to turn up in large numbers and give their views so that we process the bill in the assembly. This is going to take place this week and next week, so that then the MCS you've seen here and the others will be able to vote for that bill and forward it to the National Assembly and the Senate for further processing.